cha Kaisari mpe Kaisari. Na cha Mungu mpe Mungu. Hapa Kaisari hapati kitu hapa. Mwenyezi Mungu humlipa mtu hapa hapa. Na yeye ukumbuke atalipwa. Unaenda ukisambaza uvumi wa kuwa wewe unajua siri zangu mimi. Unajua nini kuhusu maisha yangu wewe? Siri zako saizi kawekwa kwa mizani zinaangusha tani moja. Nilishakuonya kumhusu Suzi. Lakini ni kama bado hujanielewa. Hivi kwa nini? Hivi ni kuulize mwanaume. Hujui tofauti yako na hawa wanaume wengine hapa kijijini? Okay sawa, nataka nitafute. Wewe ndio msaidizi wangu. Wa kwanza unaanza kupinga. Lini tufike? Saizi mapigo ya moyo wangu yanakwenda mbio sana. What about the society? Familia yako ikijua? To hell.